don't worry. Come over to President for ADEDO, Justine, Chikonde wale mituka efe mwembwa mu. Atware extension wa rupia bandi. Siria ale tomba. Rupia bandi ale tomba dola Siria. Lungu na wale tomba momo ale tomba na rupia. Nomba kako botoro e kanshi. Ate to wale extension abantu botoro. Na wale ya mkutoro tuma botoro. Lokushisha emu bale ilira. Mwaka onda tumari ukuchure fiyo. Mwachiru wa tumari ukuchure fiyo. Ndaramasi. Lomba lungu bukarabu wako atomba nina. Atu wala pise ndarama. Usama Chinese sewa msalira. Tomba nina. Ulofu wako nina. Ya. Umumutu walile lungu atefu wale kutu. Ati niwa nani yawe na wale randa? Nine Justine Chikonde, president of ADEDO, with the next president. Elo, nkakuata na meeting paka water community for 10th of November. Okay. Ake sebu kala wako atomba. Nani yowi ni? Justine Chikonde, president of ADEDO. Okay. ADEDO stands for Africa's Democratic and Economic Development. It's a registered party. So if in Ireland, this enjoys qualified privilege, I cannot be prosecuted anyway. Oh. It enjoys qualified privilege. Pavarungu na wapange misewo shani if you want to. Misewo, wakula liye misewo atomba nina. Mine wafu misewo nchito wampere two party. They owe me about 15 million kwati. Ama civil servants, tamapo kenda lama. Tuwaikara 26 years. Government wakara 19 years. Tuwakura aliendufu ya kwa njina. Nombe misebo kairi. Fiyakuri ya kwa njina fasti. Tuwakura aliendufu ya kwa njina lungu. Misebo na abapanga. Bale kura ma shopping mo shani. Mo jobs. Mo jobs. Nangu misebo. Musatanyi na tomba nye. Tuwakura aliendufu ya kwa njina lungu. Tuwakura aliendufu ya kwa njina lungu. Ha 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 ha.